nifanya aje leo amenifika mwisho. Na wanaweza aje nifanyia hivi? Wanaweza aje nifanyia hivi sasa mimi nitafanya nini? Aje nipikie. Mama atanijua. Sasa sweetie cat. Afande cat sweetie. Uko kasi. Kuna emergency huku kwa nyumba hapo kucha mbio nikupaya. Kucha tafadhali. Kucha sweetie. Ai, kwani afiki. Hebu kucha haraka nikunoma. Iko nini? Nikunoma sana, nikunoma tumefanywa kitu yenye sisi chaifanyiwa. Iko nini? Unja sifuna wako hapa ndani wako sawa? Hapana, kuku wako sawa. Kuna wa kuku na kuku simi imekufa mimi sasa. Unajua niache. Nikuwa nimetoka nje kununua unga na mayai. Kurudi kwa nyumba nikapata nyumba imefungwa na mtu amenifungia nyumba. Ngoma nitalipa rent. Nyumba imefungwa baba mlango wa choo. Nyumba imefungwa kuna kufuli mbili hapo. Ameniambia ni kwa sababu sijalipa rent. Na si ulipe, kwani iko shida gani? Mimi nitatoa wapi pesa sweetie? Nitatoa wapi pesa? Si ufanye kazi kama wanaume wengine? Nianza kazi na hiyo wakati wa COVID-19 nitapata. Mzoendi uko kazi na wendi operate wina. Mimi nikikuwa operate wina, wewe sipia wewe uchai. Mpigia landlord. Anjue venye atafanya. Anafu unga iko hapo, kuku nilikuwa nimepika. Unga hata zita expire akifunga hiyo nyumba. Nilikutumia pesa wewe? Ulinitumia ndio, lakini sikandai kuna mahali nienda kwa soko. Funga hiyo mouthpiece yako. Kwa soko nikapata kuku zinauzwa cheap nikakula. Funga hiyo mouthpiece. Sawa, mpigie haraka. Wewe Joro, iko kitu gani? Mbona mzee anapiga nduru hapa analia? Amenifungia nyumba. Sasa kifungia nyumba unalia mwanaume mzima. Awa, ajalipa miezi mbili. Sikutumia pesa. Nikwambia kuna kitu nilikula au nilitumia mahali. Si sasa wewe unafunga hata nyumba ya serikali bwana. Unanipigia simu unaniuliza iko shida gani na kuambia. Sasa unafunga nyumba hata ina security. Mtu anaibiwa chakula kila siku unafanya. Unapatikana mweka hata security. Unajua venye hata nini? Sasa acha nikutumie pesa lakini ujue nitavia mbaya sana. Sasa uko na kitu kwa simu unitumie afu nimtumie. Hata mimi sina kitu. Lakini iko nitafanya aje? Iko hii app inajiita Zenka Loan app. Sasa wana niinua sana. Zenka. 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 Ao. Zenka Loan app. Huko wananisaidia sana sasa ile sina ka kitu. Naona ndio hao. Wako nili download kutoka kwa Google Play Store. Wewe niliona ni kama uko na iPhone. Ni ya Android. Sasa unaenda kwa Play Store, una download Zenka. Huwa wananisaidia. Unaona kama hii? Hii nimefungua Zenka. Wewe request unaona kama hiko. Zenka. Unaweza pewa kuanzia 500 kuendelea. Mimi wananitaka 6000 za miezi mbili. Sasa acha nikope hiyo 6000. Ni 6000. Lakini mimi nilikuwa na kitu pia kidogo. Ulikuwa na kitu kidogo? Iko ngapi? Nilikuwa na 13. Kwa hivyo tunatafuta 5000 ama 4000. Hapana. 700. 13 pop ndio nilikuwa naye naweza kuongezea kwa hiyo. Kujiangia akili. 13 pop ni kitu gani unaniambia uko na pesa? Hii naweza nunua, unaweza pea landlord pesa furahi? Hapana. Hebu wewe kompa. Unaweza kupea kuanzia ngapi? Kuanzia 500? 500 tu. 30,000. Unto 30,000, nchukua tu hiyo 6. Wacha nchukue 6, nilipie nyumba. Alafu, unalipa, unaona 61 days, utaikano kuu umelibisha hiyo pesa. Ayo, si 1 month kama watu wengine, wanakupea nini 61 days? Miezi mbili, ukikula mshahara na mpango wa kando hiyo, hiyo ingine uwalipe pesa yao. Mnaona mie, venye utakuwa pwendi utalipa, sindio? Sini wendi unalipa? Nani miaza kama unakopa alafu nitashindwa kulipa after 61 days itakuwa aje? Kwani nyumba ni yangu ama ni yako? Si ni wewe unalipia nyumba? Si ndio? Alafu sasa after 61 days utakuwa na pesa ngapi? Nitakuongeza. After 61 days labda nitakuwa na 70. 70,000? 70,000 si ulipe? 70 pop.
Nani alimwaga akili yako lakini? Unajua tunaweza fanya, tunaweza chukua search warrant, tutafute tu tukurudishie. Unajua amekuacha vibaya sana. Wewe sema after 61 days nikishindwa kulipa kutenda aje. Sasa ukishindwa kulipa, unaweza omba extension. Kama ni wanaweza ku extend it after 61 days. Uendelee kulipa polepole. Uendelee kulipa polepole. Ndio hii imekuwa successful. Unaona wamenitumia 6000. Umekutumia 6000. Alafu sasa alafu na chakula. Sun kope ingine. Is it possible? Chakula tu ndio unajua kuongea. Kwani wewe ushibangi? Is it possible ukope nini ingine tena? Unajua kwa sababu leo nilipitia ngu 10000 na nilikuwa nimekopa 6000. 6000. Sasa wanaweza ni bado niko na pesa naweza wanaweza niongezie 1000. Ah? Ndio chakula. Orato uko na tena ya 6000. Wanaweza kupea tena 1000 ingine. Ndio hiyo. Unaweza top up 10 kwa 10. 10 kwa 10. Ah. Zenga. Wacha nipigie na ndugu yako nimemtumia. Wacha mimi nimpigie. Nipigie basi. Njoro landlord. Ulikuwa unafikiria haitaweza saa amekutumia. Eto fungua nyumba. Eto fungua ambia caretaker afungue nyumba saa hii. Unajua tumepata wapi? Zenga. Zenga ametuokolea. Naambia semanga asante pesa ikiingia. Semanga asante pesa ikiingia. Kama ingekuwa Zenga sisi kungekuwa hapo. Suruti kasi. Endo ndio hapo naenda kumngojea kwa road kwa sababu asante ni haki hata. Sweetie. Asante. Kaunga na ugali, wacha hata nikule nifunguliwe nyumba.